Fasihi, fasihi ni nini? Fasihi ni sanaa ya lugha ambayo mwandishi anaikusanya na kuingiza katika kitabu. Ingawaje wachache ama watu wengi wanafikiria kwamba fasihi ama usanii ama sanaa ni yule mtu tu anatunga wimbo na kuimba pale. La hasha. Hata yule ambaye anaonyesha sarakasi, ile ni sanaa. Kwa hivyo uandishi wa fasihi pia vile vile ni sanaa ambayo inakusanywa na kuwekwa katika maandishi. Hata katika shairi pia hii ni fasihi ama ni sanaa ya utunzi wa ushairi, ambapo maudhui ya hapa huwa mafupi sana, yako katika hali ya vifungu ambavyo tunaviita ubeti. Kwa hivyo mtu atakapokuuliza fasihi ni nini, mwambie ni sanaa, sanaa katika fani ya lugha. Kwa hivyo fasihi ni sanaa katika fani ya lugha. Bila shaka nimekutoa maruwerue ama ule usingizi ulikuwa uko nao kuhusu maelezo ya fasihi. Bila shaka tuko pamoja wanafunzi na wakereketwa wa lugha ya Kiswahili. Sasa basi, baada ya kukueleza maana ya fasihi, ningependa tuzungumze kimoja ya kile kitabu kiteule ambacho kiko katika upande wa fasihi andishi. Na kitabu chenyewe si kingine ila ni Tumbo Lisiloshiba. Tumbo lisilo, kumradhi, lisiloshiba. Hii ni anwani ambayo imepewa katika hiki kitabu. Ingawaje iko na mkusanyiko wa hadithi nyingine. Maanake ndio maana ikaitwa Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Kwanza kabisa, kabla kuingia kwa undani, ningependa kukueleza kwa nini tumbo lisiloshiba. Nani hashibi? Kuna tumbo ambalo halishibi mwanafunzi? Bila shaka kama ingelikuwa kwa tumbo lisiloshiba, ungekuwa alfajiri na mapema ukiamka tu wewe unaendelea kula mpaka mchana mzima, mpaka usiku mzima. Kwa hivyo hapa mwandishi alikuwa na lengo na madhumuni ya kuandika tumbo lisiloshiba. Kwa ufupi, katika lugha ya fasihi tunaweza tukasema hiki ni kinaya. Huu ni mzaha. Na pengine mwandishi alikuwa amelenga watu fulani ambao wako na hii tabia. Kwa hivyo tutaangalia kwa kina tumbo lisiloshiba, mwandishi wa hilo tumbo lisiloshiba, na ni lengo gani alikuwa yuko nalo mpaka akaandika hii hadithi fupi, na badala ya kuitafutia anwani nyingine sema tumbo lisiloshiba. Lakini kabla sijaenda hapo, wacha nikueleze maana ya tumbo. Tumbo sio mimba. Tumbo si tumbo kubwa. Ile tumbo kubwa tunaliita kiriba. Kwa hivyo hata mimi ambaye niko hapa, mimi sina tumbo, lakini tumbo kubwa, lakini bado niko na tumbo. Kwa hivyo tumbo ni sehemu ya mwili ambayo hubeba kila chakula ambacho kinapitishwa kupitia mdomoni. Na unapokula kile chakula, bila shaka kitendo cha mwisho ni kushiba. Na unaposhiba unaondokea na tumbo litaridhika. Lakini sasa sijui kwa nini mwandishi ametuelekeza tumbo lisiloshiba. Lakini hata hivyo usiwe na shaka, nitakueleza ni kwa nini mwandishi alisema hivyo. Katika fasihi andishi, nafikiria wanafunzi na wakereketo wako na hicho kitabu Tumbo Lisiloshiba. Unapoangalia pale kwenye daraja, unakutana na ile anwani kubwa kabisa na hadithi nyingine. Unapoangalia pale chini, kuna bam kubwa pale. Amefinyanga chapati, unafikiria anataka kuziingiza zote. Na tumbo kubwa na kijishati kimebana kwenye mbavu kule. Je, nikikuuliza, hili ni tumbo linaloshiba kweli? Hili ni tumbo ambalo halishibi. Na si ugonjwa, ni tabia. Tunapoangalia, kuna vyakula vingi sana pale huyu bwana ameandaliwa.
Kwa hivyo bila shaka ni tofauti ya mimi na wewe. Ungekuwa unataka chakula pengine leo unasema unataka chapati. Unatengenezewa chapati, unakula pale kwa mchuzi, borohoa ama kitu chochote kile. Leo tunataka wali. Wali unaandaliwa kwa kuku. Lakini huyu bwana ameletewa vitu vyote kwa mkupuo. Kwa hivyo bila shaka kuna kitu kinamchochea. Ana tamaa, ana uchu. Kila mara anataka kuona chochote kile anachokikutana nacho anaingiza kwenye tumbo.